Niaje wa Kenya, mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama kijana ambaye ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu na anapenda Yesu kwa moyo wake wote. Nimefikiria siku wote vile nilipola amenitukana eti mimi matako, vile nilipola ameniita eti mimi nipunda, vile nilipola ameniita mambo mengi ambayo si maneno ya heshima. Unajua kama msanii kwa kweli, kwa kusema kweli, niko na uwezo wa kuweza kudiscipline Yepole mpaka asikaiti kana mtu mwingine, ila nimeacha, nimemwachia Yesu. Lakini nataka kusema Yepole, as your brother who God has blessed, na niko na hela yenye hauna, nataka kukukofa 500,000 Kenya shillings uweze kutoa hiyo ngoma yako ya Nipunde online, uweze kutumia 500,000 na kupatia ufanye wimbo mpya. The offer is valid. It's up to you. Yepole, it's up to you. 500,000 from Wington, the chairman of Gospel.